Yes, Cosmo baby, Cosmo mwenyewe. Leo hivi, nataka kuzungumzia maneno. Kila mtu ategee masikio. Niko na rafiki yangu mkalinjini, wakalinjini wengi ni marafiki sana, hata wakikuyo. Rafiki moja, ambaye anatafuta kiti ya ugavana huko Pomete, anaitwa Zef Chebukonyi, Sevania Chebukonyi, kutoka New Mexico. Daktari. Ameniambia we Cosmo kama mtu wa raisi. We ni rafiki ya rais sana, unapenda Ruto sana. Nataka usimamie ukweli. Na useme ukweli. Na uambie president ukweli. Na uambie ukweli. Hii maneno ya 2027, wewe unaangalia. Itakuwaje 2027. Fanya analysis pira kuogopa na useme ukweli. Nimeuliza vizuri na rafiki yangu yomu necha mge, Zeb Chebukonyi. Maneno ya 2027 itakuwa hivi. 2027 ni maneno ya asura, narrative ya asura, nation haitakuweko. Mutukufu raisi lasima atafute namna ingine. Kuwin hearts sa watu wengi maasura siyakuna. Maasura wengi wamekufa moyo, sana sana hapa Amerikani. Wale watu walikuwa na msupporti, naesa kuwataja majina. Wale walikuwa wanapenda raisi sana, awako na yeye, wengi wamekufa moyo. Wengi nimeona kwa hii breakfast, prayer breakfast ya Kasarani. Wale watu wa NIC walikuwa nasema, tusitumie China atupanguingu, hao ndiyo wako mbele. Wale wanaingia state house ama wanakura vizuri, ni wale walikuwa mrengo ingine, maasura asu wamesaulika kabisa. Wakalenjini wanalia sana maasura. Wakikuyu karibu wote wanalia maasura. So itakuwaje 2027. Itakuwa ni hivi. Uchaguzi kwa 2027. Watu usema president yakiwa kumutoa ni ngumu. Ninaesa sema ni raisi kutolewa kwa sababu sisi tumetoa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tumemushinda. Ikiwa president yamekalia mamlaka akiwa na nguvu yote. Huko Zambia, president wa Zambia alitolewa, akafanywa one term president, vile vile huko Ghana. Kwa nini nasema hivyo? Analysis yangu waja ni kuchibu Zeb Chebukonyi. Kwa mtukufu rais, kama Raila Odinga hata kuwa kwa debe akisupporti Kalonzo Musyoka, wakikuyu wapendi Raila Odinga. Kama Raila Odinga hata kuwa kwa debe, hata wakikuyu wengi wataesa bigia Kalonzo Musyoka kura. Uhuru Kenyatta siwa subject. Watu walipigia Ruto kura sababu ya kusikia vibaya na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hata kuwa. Raila Odinga kisupporti Kalonzo Musyoka. Ukambani yote, hata kama mtukufu raisi ameweka CS mbili, wote, wakamba wote watapigia Kalonzo Musyoka kura. Ukienda upande ya Ruo Nyanza, hata kama ameweka huyu Omoro PS na wengine kina Gidero, Raila akisupporti Kalonzo Musyoka, Ruo Nyanza yote itapigia nani? Kalonzo Musyoka. Ukienda kwa Western, kwanza sana sana kwa Viga kwenye Musalia ametoka, Musalia Chief Prime Minister CS. Watu wa Afrika ukisikisa hao wanasema ati oh Musalia hako na wivu, hata asaidii mtu awampendi. Fika wote watapigia Kalonzo kura. Kakamega wote watapigia Kalonzo kura. Butarangi, amini Busia, watapigia Kalonzo kura. Transoia, hata hii ingine, ni kama watu wameanza kuchoka sana mapema. Ukikuja Nairobi Kalonzo atasweep. Kwa nini nasema hivyo? Ukienda upande ya Kisii, wa Kisii wangu, nimewasikiza sana. Hawana raha. Sababu wengi wanasema since independence, Musee Kenyatta tulikuwa na ma-PS na ministers. Moi kila wakati tulikuwa na 2 CS na 3 PS. Kenyatta wakati alienda tulikuwa na 3 PS. Saa hii hakuna PS hata mmoja Kisii yote msima Nyamira na Kisii. So huyu Kalonzo Musyoka akichukua mfano running mate, achukue Matiang'i. Kisii yote, mtu yote asitanganya rafiki yangu, hata Osoro ni mtoto mdogo, awezi tanganya, hata akitanganya,
ninasema Kisii yote. Kisii yote itapigia Kalonzo kura. Hata wakulia, sababu Raila hayuko, wakulia wapendi Raila, watapigia Kalonzo kura. Sababu hawajafaidika sana. So ukienda coast, ukienda North Eastern, na hawa watu wa North Eastern walipigia Raila kura kuliko sisi. Ile narrative itakuwa 2027 ni hivi. Ni kuchipu subject kuonyi. Watu watasema, they need to change. Change ya uongozi. Watasema, Kenyatta alichukua Riley, akakibia kiwanja, akapeana Moi. Moi akaenda rabu moja, akapeana Kibaki. Kibaki akaenda rabu moja, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akashinda. Arabu sasa tumeenda Riley ingine. Ruto ameshika Riley, atakuja kupeana nani, Rigathi Gachagua. Arabu apeane mwingine. So watu saa hii 2027, wanataka the Riley change ya upresidency enda kwa kabila ingine. Fira tulisema hasura hasura, 2027 itasema uongozi enda kwa kabila ingine. So ndio mimi nasema, kwa Wameru, wanasema ati wako Mount Kenya. Awako Mount Kenya. Wameru watapigia Kalonzo kura sababu wako province moja, wako Eastern. Wameru, Waembu, Watarakaniti, Wambere na Wakamba wako Eastern. Lakini ikifika wakati wa kura, wakikuja wana watanganya wanasema nyinyi watu wetu mko Mount Kenya. Hapana, wako Eastern. So Wameru wataangalia waseme waje tupeane huyu sababu wao wakikuja wanatutumia tu atituko Mount Kenya sababu ya kura. Itakuwa rahisi sana kwa seme kwacha tupeane huyu Kalonzo ako ni wetu kutoka Eastern. So mahasura si wengi kwa Kikuyu. Awata amuka kupiga kura. Hata kama Rigathi Gachagua yuko. Rigathi Gachagua naona ameweka pipi ya sister yake mwenda sake. Former mwenye amekufa governor ndiretu Gachagua. Pipi yake amempea kasi kama commissioner ya kitu. Mtoto kwa sister yake ndiye amepeana PS wa foreign affairs. PS, mtoto wa sister. Sio maasura asikwale kwa kawaida. Wakikuyu wengi kwale tunaongea kwa messages, kila kitu, wamekasirika maasura asiakuna. Na upande ingine, kwa ma CS, mtukufu raisi alichagua CS kulingana na vile walireta kura ama walimusupport. Awa ma CS, 2027 ni awata kuwa na nguvu kumusaidia. Na ma CS, wale raisi amechagua sio watu kuchabakasi sana. Nikisiasa, kama huyu Rutuli, sichamuona yeye hata siku moja akikuwa na press conference asungumzie chuu ya mahindi, chuu ya mchere, ya mwea tabere, kudini chakura bei. Atoshi, ukiona Mutua atoshi, Mutua hata tukiwa na yeye hapa hata kunisalimia, anakataa kusalimia mimi. Ukiangalia kamutu kakataa no, na shangaa, alienda akaongea vibaya chuu ya Canada, atikazi, unaona kila mtu alikucha inchi Canada ilikataa hiyo maneno. Atoshi. So hata kama raisi aliweka Mutua, Mutua hakuna kura atapeleka Ukambani sababu Ukambani itakuwa ni Kalonzo. Hata yule mama amewekwa huko ni pure tu. So masiasi wengine nimeona wengine hapa wanachukua tusichana, wana organize to function, anapenda tusichana tusichana hivi bila kufanya kazi ni tusichana kutoka Western. So kwa upande ya masiasi sitaki kuingilia sana. Raisi hakuchagua ma CS wako professional, wani wako watafanya kazi, kuchapa kazi. Hakuna, ni mbili tatu hivi. So mtukufu raisi ila kitu anaesa shinda. Aachane maneno ya Matiangi, aleta Matiangi karibu kama anataka hii kitu ya presence, amuchabie kazi. Mtu kama Amoro, PS wa interior, ukimuona ya ni foto tu anapigwa na cheka cheka. Matiangi akiwekwa huko kama interior, PS. Hata hii maandamano itaisha, atasaidia. Tuwache tu kwa sababu mtukufu raisi si amepeana ogeto, amepeana yule mkuu wa machesi ambao walikuwa nataka kuipa kura yake. Na Matiangi akimweka karibu sababu akili ya Matiangi isiyosee nyumbani. Ama Matiangi atakucha kuwa ndio strong kabisa kama Kalonzo akimchukua kama running mate. So uchaguzi ya 2027 mimi naona raisi asipocheza vizuri atakuwa one term president. Nasema ukweli sababu mimi nasema ukweli. Na mimi napenda raisi. Asipo play cards sake vizuri, ataenda one time sababu hakuna maasura. Hata asimama mkutana aseme asura yeye, hakuna. Akienda pali watu katatoroka yeye.
hata wakali nchini wenyewe. So 2027 kwa mtukufu rais itakuwa ngumu. Asipochunga atakuwa tu one term president. Na hiyo mimi naona hivyo. So hii maneno mengine sababu sisi ni kwa Kenya lazima tuzungumzie ukweli. Na tunaona kwa kiti ya ugavana Nairobi, Babu Owino akisimama ugavana atatuma Sakaja nyumbani. Wakikuyu wengi walipigia Sakaja kura. Akaingia immediately akaanza kurara na ODM na Simio. So hakuna mkikuyu atasimama asubuhi kupigia Sakaja kura hakuna. Wacharuo wote, Waruya wote, vichana wachanga wanapenda Babu Owino. Hata wakikuyu wengi atapigia Babu sababu ni semechi yao, ni mutonwa. So Sakaja second term ni ngumu. Tunasema ukweli. Na ndio hiyo sebu, nimekuchipu sebu kabisa vile ulikuwa unataka. Ndio hiyo nimesema. Raisi asipo change vizuri, ana watu, maneno ya asura, kuisha, kufa kabisa. So itakuwa ngumu sana kukonivinsi kwa Kenya. Ingine, wacha wa Kenya wapee time, wapee raisi time. Sababu wako na 8 bands, ndia afanya kazi. Wasiache kuraramika, saa isi tu wali. Wamupee time tu. Ndio hiyo. Aye Cosmo, kibuchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.